Asha kumsi matusi. Bora utukanwe matusi yote duniani kuliko kuitwa sadala. Kwa maana sadala ni mtu mweu, taila, mbumbumbu, ana akili, ni mchafu wa roho. Naam, mimi mchambuzi wako wa Instagram. Leo niko na Alikiba. Kaka Alikiba King, nina swali kuhusu ule ujumbe uliopost majuzi Twitter kuhusu sadala. Sijui utanijibu. Utanijibu hili swali, naomba msirudie tena kuuliza baadaye. Sawa kakaangu, nashukuru. Wacha nikuulize. Sadala ni nani? Diamond. Mungu wangu. Samani, samani kaka Alikiba. Wakati unasema sadala ni Diamond, mimi sikuepo kaka Alikiba, tafadhali naomba urudie. Alikiba, umesema sadala ni nani? Diamond. Neno lolote la kumwambia sadala Diamond kutokana na kubishana kwake na takwimu za Forbes? Usilete mambo ya kitoto. Lakini Alikiba, Diamond anasema yeye ndo msanii namba moja Tanzania. Wewe kama legend na mfalme wa Bongo Flava, unaweza ukamweka namba ngapi? Namba 2. Hapana, hapo nakataa. Diamond is the number 1, ukweli tuseme. Na Alikiba, Diamond leo hii akitaka urafiki na wewe, unaweza ukamkubalia? Sitaki urafiki. Du! Harmonize je akitaka urafiki? Sitaki urafiki. Basi kakaangu, kwani ugomvi? Si nimeuliza tu. Na Alikiba, nasikia ushawahi kutembea na mademo wa Diamond kimya kimya, ni kweli? Yeah, sana tu. Wacha wewe King Mysterio. Na Alikiba, kitu gani macho Diamond anatufanyia sisi mashabiki zake huwa hatupendi? Hebu leo hii naomba umchane. Una show off. Yaani una show off, yani unawaonyesha yani kwamba this and this na hela nyingi sio na nini. Kweli kaka Diamond una show off sana kama hujatokea Tandale bwana. Na Alikiba, nguo gani ambazo wewe hauwezi kuvaa lakini Diamond anavaa? Siwezi kuvaa sketi. Nguo za kike siwezi kuvaa. Kwa hiyo Diamond anavaa nguo za kike? Yeah. No. Na Alikiba, kitu gani ambacho Diamond kajaliwa kuwa nacho lakini wewe hauna? Unafiki. Ayeyeyeyeye, Alikiba tusifikie huku. Na Alikiba, unaweza kufanya korabo na msanii yoyote wa Wasafi? Siwezi kufanya hicho kitu na kitu kuja kutokea. Na kuomba Alikiba, fanya tena na Falava umboost kakaangu. Na ikitokea leo hii pambano la ngumi kati yako wewe na Diamond itakuwaje? Namuumiza. Namuumiza, sitaki kusema sana. Diamond Alikiba atakuumiza. Na Alikiba, eti mfano nikitaka wewe uwe cha wangu inawezekana? Inawezekana. Wayo, muda si mrefu Alikiba anakuwa cha wangu. Na King, kuna klipu inasambaa mitandaoni ikimonyesha Chibaba anaomba 10,000. Bila shaka utakuwa mkutana nayo. Yeah. Wewe kama legend na mfalme wa Bongo Flava, enzi hizo Chibaba ana hit, alikuwaje? Alikuwa na hela? Yeah. Kwa bahati mbaya zikapeperuka bwana. Ayaya. Kumbe Chibaba hela ana bwana. Zimepeperuka. Ndio maana kama wako wachawa Konde Gang. Nyuma kamera ni Kaiser Chief. Kaiser Chief samani ni. Kaiser Chief kajali. Samani ni wana Simba. Samani sana. Nyuma kamera ni Lino Matalenti. Asante sana. Samani ni wana Simba.